tutatiza. Sub county tuliipata, lakini kawaida tukipata sub county huwa kuna kitu kimoja kinaandamana nacho, location zake. Ilikuwa wakati huo tulitangaziwa kwamba tutapata location ya Busa, ya Kifyonzo, ya Kibandaongo, Vinyunduni na Bofu. Ikatangazwa sub county, location hazikupatikana. Na siko kwa Kenya Gazette. Hawa watu wanateseka. Na jambo la kufurahisha na kukushukuru ni kwamba pesa za Inua Jamii zilisimama 2016. Ukaziregesha tena wewe ulipoingia mamlakani. Hivi sasa wanapata pesa zao. Lakini tabu hii moja sasa. Kumenyesha namna hii na unaenda kilomita 60 wafata shilingi 2000. Kwa sababu waenda kwa chifu. Nione huruma tu mheshimiwa, kwa sababu nitazeka humu ndani ya kazi ya siasa, lakini mtu wa kuniokoa ni wewe. Unaona, hawa waliniambia kwamba utakaposema na sitafu, gonzi yao usisimame tena. Kwa sababu utazungumza na nani? Mwenzangu ni wewe. Na kuomba. Pili, hizi shule twazijenga kwa sababu katika hii Kinango constituency tuko na shule 172 primary schools. Secondary schools ni 30. Tunakushukuru kwa sababu kutoka August ya last year ulipochaguliwa mpaka sasa umetuajiria walimu zaidi ya karibu 450. Lakini tuna deficit ya karibu walimu 500. La ajabu ni kwamba hata hawa intern wanaoajiriwa hapa si tunawapatia sijui 1015 sijui 20. Hapa Kinango hataki kufanya kazi kwa sababu anasema hii ni hardship area. Kufanya kazi hapa na 1015 ama 20 tutakwenda Mombasa. Hapa tuwabaki bila walimu. Sasa siwezi kusema kwamba badilisha sheria, lakini ukiwafikiria tu njia kwamba hawa watu wa asal area watasaidika namna gani. Mheshimiwa Rais, hii Kinango katika sehemu zote hapa pwani, labda umeme hydro electrification imekwenda, lakini katika hii sehemu nzima ya Kinango tumesaviwa na almost 50%. Na ile last mile pia kwengine hata hakuna kabisa. Tunakuomba mheshimiwa rais. Dhambi yetu ilikuwa ni wapi sisi? Kukubali wewe tu peke yako. Tunakuomba utusaidie. Hawa watu wa umeme wakapate pia kutusaidia kwa sababu baadhi ya shule zako hazina umeme. Tunazungumza habari ya hii ya hub ya ICT, umeme tutopata wapi? Tunakuomba. Ukifika kule Nyango, ukifika kule Mbita, watu wanajiuliza moto wapatikana vipi? Unaona, sasa ni mambo ambayo tunahitaji ukapate kuyaangalia ili ujue kwamba tutaokoka kwa njia gani. Mheshimiwa Rais, ninajua kwamba shughuli ni nyingi. Lakini kama vile nilivyotangulia kukwambia, hizi barabara zetu kwa sababu hivi sasa nashukuru kwamba umekuja kujionea wewe mwenyewe, kwa hivyo ushahidi ni macho, umeona na kushukuru. Na pia yale ambayo yamebaki kwa sababu nimeambiwa mambo mengi, lakini la mwisho ambalo singetaka kulisahau ni la KWS. Hapa sisi tuaishi kwa rehema Mwenyezi Mungu. Hivi sasa wengine watalala hapa Banga kumuliza mwalimu mkuu wapate nafasi walale, kesho ndio warudi nyumbani. Maana yake wakasema wanarudi itakuwa ni dhiki. Siku tano zilizopita nilizikampu kwa sababu waliingia kwenye damu, watu wakasema wacha tukajue ndovu wameingia kwenye damu. Kwenda kule mmoja akatolewa matumbo. Tulimzika juzi Jumatano. Sasa ni jambo ambalo linasukisisha kwa sababu tunachosema hawa wizara hii kama inawezekana pia watuandikie wale watu wa KWS kwa sababu wakati wa kuajiri hatufai, wakati wa kuliwa na ndovu tuachwa peke yetu. Na pili, hii sengenge iliyotaka kuwekwa, hii sengenge iliyotaka kuwekwa, tutafutwe pesa. Mimi nitatafuta pesa kwa CDF, lakini nisaidie na pesa. Hawa watu wa KWS wana pesa, your excellency, watusaidie tupate kuweka sengenge, tujaribu kuwafukuza kwa sababu hivi ninavyozungumza kuna ndovu wameomba hifadhi pale Samburu division katika kijiji kinaitwa Kamale. Wanaishi pale kutoka enzi tuanze mvua mpaka sasa. Hawaondoki. Na hakuna watu wa kuweza kuwafurusha. Sasa wakiwa katikati hapa tutaishi vipi sisi? Ninakuomba. Mwisho, juzi nilikwambia ulifanya kitendo ambacho penginepo hukujua. Sisi kutoka ulipopata mamlaka tunaangalia tu vile unavyokwenda. Ulitupa waziri, tukasema tunashukuru. Ukatupa bwana nanio Masera, tukasema tunashukuru. Ukatupa nanio bwana Benjamin Tayari, tukasema tunashukuru.
tukasema mashetani atapata, tukasema tunashukuru, nasikia. Juzi tukasikia tumepata tena mwanaisha kizuku, tukasema tunashukuru, ni watano pekea. Jimbo hili. Likikosa kuwa na balozi hili, tutakuwa tuenda wapi sisi? Nilikuambia balozi wa mwisho alikuwa ni Kirahi Almakwere mpaka sasa. Tuakuomba tu mheshimiwa kwa sababu juzi ulipeleka ukapi. Nikasema atatajwa. Siku, lakini najua kwamba kalamu bado itafanya kazi. Kwa hivyo mimi mheshimiwa rais, yale mengine tutakutana siku ya Jumanne kule Nairobi, tutaongea zaidi, lakini nataka nichukue nafasi wananchi nimkaribishe mstahiki gavana wa jimbo la Kwale, mama ambaye yuko kazini, aje azungumze na nyinyi. Moja. Hiyo unatosha. Alikwe sana. Amina. Naambiwa na mheshimiwa gavana hapa kwa sababu waziri yuko hapa. Divisheni zetu ni 4. Kama tuweza kupata tu barua 4 za walimu